Maafisa wa usalama mjini Nakuru wamemnasa mshukiwa mmoja huku mwingine akitoweka, huku zaidi ya lita 3000 za sosi ya nyanya bandia zikipatikana. Bidhaa hizo zinadaiwa kutengenezwa na kemikali badala ya bidhaa halisi ya zao la nyanya. Eva Sasiba anaarifu zaidi. Saa tatu usiku, maafisa wa usalama wanaingia katika soko la Pangani, eneo bunge la Nakuru Mashariki, kutegua kitendawili cha bidhaa gushi ya nyanya sosi. Ako na rumu ingine ambaye anachitengenezea hizi vitu, na tumepata samples ya vitu ambayo inatengeneza, ambayo ni tomato sauce kadhaa. Ameweka kwa jerrycan ya 5 liters. Ni nyingi sana, kiangalia utashituka. Tumeenda hata kwa mahali ambayo wanatengenezea, ambayo kama ni factory, na tumepata kwamba anatengeneza vitu hizi vitu kutumia chemicals. Kulingana na ripoti za polisi, mshukiwa amekuwa akifanya biashara hii haramu kwa muda na kuwauzia wateja hapa mjini Nakuru na hata kaunti zingine. Hii vita tunaendelea naye, hatutaacha, na mwenye ametoroka ajue tunamtafuta. Hatutakaa hapa, wanaishi hapa. Waikula vitu ambaye iwezekani. Inatengenezwa na chemicals na inashorwa picha ya tomato sauce ndio ku attract customers. Zaidi ya lita 3000 zinazokisiwa kuwa za takriban shilingi 1100 zilinaswa katika operation hiyo. Na kama hizi vitu ndio wana Kenya wanakula, nakwambia kwamba hii ni vitu hatari sana. Ukiangalia hizi vitu, they are very unhealthy. Mahali ambayo anatengenezea ni mahali pachafu sana, na kama ameuzia Wakenya, ameuzia Wakenya vitu ambayo ni hatari sana, ambayo sinathuru maisha yao. So this is the kind of tomato sauce that Kenyans are eating. Mazingira ya kutengeneza bidhaa hii gushi ikionekana kuwa duni. Na ako na labels ambazo tuko tumeziona. These labels ukiangalia ameweka ni kama siko na caps. Na hizi labels nasikia anatengenezea sehemu ya Nairobi, na zimeandikwa vizuri sana. Ukiangalia ameandika fresh tomato sauce, zingine ni chili, anatumia hata white vinegar ambayo yenyewe haionekani. Maafisa wa polisi sasa wanaitaka Wizara ya Afya Umma kuwa macho zaidi ili kukabiliana na utengenezaji wa bidhaa hizi bandia. Nikiripotia runinga Citizen kutoka jimbo la Nakuru, mimi ni Evans Asiba.